Ikiwa unamkumbuka Wema Sepetu, ni akta ama mwigizaji ambaye alivuma sana Tanzania. Na huu ni mpenzi wa kitambo wa Diamond Platinum, ambaye anamiliki kampuni ya Wasafi Records. Sasa tukizungumzia Wema Sepetu, hivi sasa ana host show fulani ambayo ni Pika na Wema Sepetu. Now, focusing on our pictures, kitambo about 4 years back, Wema Sepetu alikuwa mkubwa sana, yani alikuwa na shape fulani, lakini hivi sasa amebadilika. Wengine wanasema ni gym, wengine wanasema kwamba amebadilika sana. Hii ni kulingana na reaction ya mafans wake. Sasa, I don't know what you think. Kindly tell me what you think on the comment section. Niambie kitambo na hivi sasa, je, wanafanana? Ama nini ambacho unakiona kimebadilika kwa Wema Sepetu? That's all for today guys. See you on the next video.